sana sana katika awa jamii, hii kitu tunaita mnyama huu wa FGM. Hii tohola ya mtoto wa kike imechangia sana kwa sababu unakuta familia hii, mama anapenda mtoto wake aenda tailiwe, baba anakataa. Ama unakuta baba anapenda, mama anakataa. Kwa hivyo ikifika hapo katikati unakuta hao watu wawili wamekosana kwa sababu wamekosa uaminifu katika watu wawili. Huyu anataka, huyu anakataa.